بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون نوغت كإيمان بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكوزيتك رحمة نمانز الله زمانيك ينقز وأمم تكوف دراجة نبي محمد صلى الله عليه وسلم ومجانا أهل ذاك نمصحب واك نو إسلام واتك وجملة وفات من اندواك مبقى سيكو قيامة نوغزانكو كتك إيمان نكوسيني بمجانا كيوسي نفسيانكو كتك صلى لكم شاء الله سبحانه وتعالى ndugu zangu katika imani leo kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana kuhusiana na salatul jamaa swala ya jamaa ndugu zangu katika imani swala ya jamaa ni moja miongoni mwa swala muhimu na muislam atakayeswali atakayekuwa na utaratibu na desturi ya kuswali jamaa msikitini pamoja na waumini wenzake ni kwamba anapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba salatul jamaa afdal min salatil fard bi 27 daraja kwamba swala ya jamaa muislamu atakayeswali swala ya jamaa anapata malipo makubwa takriban daraja 27 kuliko yule anayeswali peke yake. Allahu akbar, daraja 27 wazipata wewe unayeswali jamaa. Wallahi malipo makubwa ndugu zangu katika imani, hata ingelikuwa ni daraja 2 wallahi ni bora kuliko yule ambaye anaswali peke yake nyumbani, hana udhuru wowote ndugu zangu katika imani. Asli ya swala ya mtu kuswali peke yake inakuwa ni ruhusa kwa mwanamke ndugu zangu katika imani, lakini mwanamume kama mwanamume atakiwa atembee aende msikitini apate zile fadhila za kukutana na waislamu wenzake na kujuliana hali na kuswali pamoja ndugu zangu katika imani. Na ukiangalia katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warḍa hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim anasema mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba salatu rajul fi jamaa tudha'afu ala salati fi baytihi wa fi suqihi 25 dha'fan. Sala jamaa ubora wake ni mkubwa, unazidi daraja au mara 25 kuliko yule anayeswali akiwa sokoni mwake, yule anayeswali akiwa kazini mwake, au yule anayeswali akiwa nyumbani kwake. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sala ya jamaa, Allah wallahi ni muhimu sana. Ukiangalia katika hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, zama za mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina alijua na kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu warḍa akasema ya Rasulullah, mimi ni kipofu, laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid, sina mtu atakayenipeleka msikitini. Anataka apewe kibali au anasuli nyumbani kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba hal tasma nida bisala, adhana ikitoka waisikia hayya ala sala hayya ala sala hayya ala falah hayya ala falah, wasikia hiyo adhana? Akasema naam, ndio naisikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba faajibuhu, itikie wito. Ikiwa kipofu anaambiwa na mtume sallallahu alaihi wasallama aitikie adhana aende akasalia msikitini, itakuwaje mimi na wewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uzima wa macho, uzima wa miguu, uzima wa nguvu? Ndugu zangu katika imani, Allah tujitahidini. Waislamu, sala ya jamaa ni wajibu kwa yule ambaye kwa wanaume, na vile vile mtu ambaye ni mwenyeji na wale wasafiri wakiwa ni wengi wanaweza kuswali swala ya jamaa. Hata ukiangalia alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nisa katika aya 102, wa idha kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak. Hii aya inazungumzia masuala ya vita, swala ya vita.
kwamba wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapokuwa na maswahaba zako vitani, muda wa sala umefika, basi mjigawe uswali pamoja na baadhi ya watu swala ya jamaa, wengine wao wanalinda ndugu zangu katika imani. Ikiwa katika vita mtume sallallahu alaihi wasallama anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aswali jamaa, itakuwaje patapokuwa hakuna vita ndugu zangu katika imani? Allah Allah wa Islam, tujitahidini. Katika hadithi ya Abu Huraira marfu'a anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, anasema ya kwamba athqalu salata 'ala al-munafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr, swala nzito kwa wanafiki. Allah Allah, jitahidi muislam usiwe na sifa ya wanafiki. Swala nzito kwa wanafiki ni swala ya isha na swala ya al-fajiri. Allahu akbar, muislam usiku mzima ameshinda na chati. Ana chati imefika saa 8 usiku, saa 9 usiku ndio analala, swala ya alfajiri inampita, anaamka jua limechomoza. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba wallahi ninakusudia niwaagize watu walete kuni, kisha watu waqim sala waswali, mimi nende na baadhi ya watu katika majumba ya wale ambao hawashuhudii, hawaendi kuswalia msikitini, nichome nyumba zao na wao wakiwa ndani waungulie mbali. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani, muislamu ambaye haswali sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, kuna idadi inayoanzia swala ya jamaa. Swala ya jamaa inaanza na idadi ya watu wawili, imam pamoja na maamuma. Hii ndio idadi inayoanza swala ya jamaa. Na kuna dharura ambazo zinapelekea mtu kutokwenda kuswali sala ya jamaa, lakini asli ni kwenda kuswali sala ya jamaa. Pakitokea dharura yanakuwa ni masala mengine. Miongoni mwa dharura hizo ndugu zangu katika imani ni al-khaifu huduth marad, ni mtu akihofu kutokea maradhi. Kwa maana labda amesikia kwenye taarifa ya habari kwamba watu wasitoke, kuna dawa zimemwagwa ndani ya nchi, ndani ya kijiji alichopo, kwa ajili labda ya kuua vidudu fulani. Sasa ile dawa ukivuta harufu yake inakuathiri, inakuwa ni sababu ya kifo chako. Kwa hiyo mtu anaweza kabaki nyumbani kwake na akaswalia nyumbani. Au mtu anaziwiliwa, amebanwa na haja kubwa au haja ndogo. Mshoni. Sasa msikitini hakuna choo, hawajatengeneza choo. Ikabidi aende sehemu ajisaidie haja ndogo haja kubwa, swala ya jamaa ikampita, huyo anaweza akasalia nyumbani kwake. Au vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kutokuswali swala ya jamaa pamoja na wenzake ni mtu ambaye labda amechungishwa mali za watu. Bwana, chunga hizi pesa hapa. Kwa zile pesa anazilinda, kwa huyu anaruhusiwa kusalia pale, asendi kuswali swala ya jamaa. Na au pakiwa kuna mvua imenyesha, mtu unaweza ukaacha kwenda kusalia msikitini ukasalia nyumbani. Au kuna tope au kuna upepo mkali, radi zinapiga, hizo zote ni sababu. Au unaona kwamba ukienda kusalia msikitini wataiba kwako, wewe waruhusiwa kuswali pale pale nyumbani. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea Muislam kuto kuswali sala ya jamaa. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa hukumu zinazoambatana na maamuma ni kwamba ni haramu, haifai mtu anajua kuswalisha akenda akaswalisha katika msikiti wa mtu ambaye kuna imam ratib, kuna kiongozi, kuna imam maalum aliyeteuliwa na kamati ya msikiti. Ikiwa msikiti una makamati, ikiwa kuna imam maalum, basi hairuhusiwi mtu mwingine ametoka katika msikiti wake anataka kwenda kuswalisha pale mpaka kwa idhini ya yule imam. Labda ikiwa imam hayupo, alafu muda wa swala umefika watu wanaweza kukim sala, alafu akapitishwa mbele akaswalisha. Vile vile ikiwa unaswali sunna alafu ukakim sala, ikiwa ndio umeanza kuswali sunna, basi ile sunna ikatikize.
alafu uende ujiunge katika swala ya jamaa. Kwa muumini ndio umeanza Allahu Akbar, upo katika alhamdu na kulu Allahu walakin sallallahu akbar Allahu akbar shada la ilaha illallah, inatakiwa ukate swala. Na kukata swala ndugu zangu katika imani kuna namna mbili. Ikiwa una swali kisha una kimsala ukiachia mikono alafu ukienda katika safu, ni kwamba ile sala ile sala inakuwa ni batil. Lakini wakati una swali wakakim sala ukatoa salamu assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah alafu ukenda ukawai jamaa pale, ni kwamba maneno Qur'ani ambayo ulikusha isoma itabidi ulipwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo itakiwa tulizingatie ndugu zangu katika imani. Na vile vile haifai, ni haram maamuma kumtangulia imamu. Kuna baadhi ya maamuma wallahi sijui wanakuwa wanawashwa sijui wana nini, wakisikia tu basi amesharuka ameshainuka muda mrefu. Haifai ndugu zangu katika imani, yatakiwa tusubiri mpaka imamu amalize Allahu Akbar ndio nawe kama unafunga mikono kama unakwenda ruku sami Allahu liman hamida ndio unainuka. Sio imam sami Allah wameshafika juu. Wengine imam assalamu alaikum, mtu amesha toa salamu siku nyingi na viatu yuko nje. Subhanallah, araka araka zina baraka ndugu zangu katika imani. Vile vile haifai katika hadithi ambayo kaipokea al-Imam Abu Daud na Tirmidhi na kaisaiisha Sheikh al-Albani rahimahullah katika kitabu Riwa al-Ghalil fi takhrij hadith Manar al-Sabil, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la salati al-munfarid khalf as-saff, haifai mtu kuswali nyuma ya safu peke yake. Mtu akiswali nyuma ya safu peke yake hana swala, ikiwa kwa sharti ndani ya safu iliyopo mbele kuna nafasi. Mwingine anaona mimi sitaki kwenda kusalia kule nyuma kule mwisho kule, hapana. Mtu anaanzisha safu yake anaswali peke yake, hali ya kuwa upande wa kulia katika safu ya mbele kuna nafasi au upande wa kushoto kuna nafasi, mtu anaamua tu asali peke yake. Hii nyuma ya safu inakuwa ni makosa, haifai ndugu zangu katika imani. Vile vile Waislamu ambaye ana haki ya kuswalisha, ambaye ana haki ya kuswalisha ndugu zangu katika imani, ni akraukum li kitabillah, ambaye ni hafidh, ambaye kahifadhi Qur'ani na anajua namna ya kuswalisha, huyo ana haki ya kuwa imamu wetu. Ikiwa wamepatikana watu wawili au watu watatu au watu watano, wote ni mahafidh, wote wamehifadhi, linaangaliwa sharti la pili, nani ambaye amehifadhi sunna kuliko wengine. Hadithi nyingi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa watu wamehifadhi sawa sawa, basi linaangaliwa sharti la tatu, nani ambaye aqdamu hijra, zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaangalia nani ambaye amewahi kuhama mapema kutoka Maka kuelekea Madina, kwa sababu yule aliyehama mapema atakuwa na ilmu nyingi aliyosikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa watu wamehama pamoja, basi linaangaliwa sharti lingine, aqdamuhum islama, yule ambaye ametangulia kuslim. Ikiwa watu wamezaliwa katika Uislamu na sifa zote watu wanalingana, basi litaangaliwa sharti la mwisho, akbaruhum sinna, mkubwa kiumri ndio atakayepita mbele kuwasalisha watu. Haya ni mambo ambayo ameyaeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na habari za nani ambaye atakayekuwa ni imam. Kwa sababu baadhi ya misikiti unakuta kuna ugomvi unatokea, watu wanagombana, mimi ndio imam, mimi ndio imam, huu msikiti si ndio tumeujenga, huu msikiti huu nyinyi mmekuja tu leo tu, sisi toka zama na zama tupo hapa. Hapana ndugu zangu katika imani, dini haiendeshwi hivyo, dini inaendeshwa na ilmu na sio furugu furugu ndugu zangu katika imani. Vile vile katika mambo ambayo yanamhusu imam ndugu zangu katika imani, ni imam yatakiwa awe anapunguza swala, kwa maana asiwaswalishi watu swala ndefu ikawa ni kero msikitini. Hili ni jambo ambalo halifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkemea Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu
aliposalisha watu sura ndefu kisha akasema kwamba kwa nini usisome sabihi isma rabbikal aala, kwa nini usiswali usiswalishi kwa kusoma washamsu dhuhaha walaili idha yaghsha, sura ambazo hazichoshi. Na ndio imam kama imam yatakiwa angalie jambo hilo, ndugu zangu katika imani. Sio usalishe watu wamechoka naendelea tu wamechoka, wengine wanasimama wanakaa yeye bado tu anaendelea anasoma. Hapana ndugu zangu katika imani, afahamu ya kwamba nyuma yake kuna watu ambao wana maradhi, kuna watu wenye shida mbalimbali, kuna wagonjwa. Kwa hiyo kuna wakubwa, kuna watu wazima, yote inatakiwa ayaangalie. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ulikuwa ni ukumbusho kuhusiana na swala ya jamaa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tudumishe tu tunaswali swala ya jamaa misikitini. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Allah tufishe aliyokuwa ni Uislamu. Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.